قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا شانو لابي وسبات ماما لا تهوكا أمام بلك جيكون هي بلك جيكون يفتار سيو هي يفتار هاي Msimu wa Ramadhani ni msimu wa mwezi mtukufu. Na mimi kama mama lazima niandae vizuri futari yangu. Changamoto huwa pale futari yangu inapobaki kuwa damu. Tangu nijue siri wa unga wa taifa, upishi wangu umebadilika mashallah. Maana futari yangu na damu huwa laini sana. Kwa chapati, kwa mahamri, kwa kalimati, magagazaga yote ya Ramadhani. Hakikisha umetumia unga wa taifa. Chana! Na pia tunatakia Ramadhani karimu na saumu makbulu. إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم